So kwa watu wa soko, najua kuna ile pesa huo mnalipishwa. Sinde hiyo? Mumeumia. Mimi nawasikilia, yani nasikia. Mumeumia. Nimesema kwa miezi tatu hakuna kulipa hata shilingi. Nimefanya phone waiver. Mbwekisere, ebu nionishe ni mbwekisi ya kibra jamini. Mbwekisi. Ambaya na walombo tu. Mbwekisere, ebu nionishe ni mbwekisi ya kibra jamini. Mbwekisi. Nini ningapi? Haya, kwanza, nataka tusikizane. Watu ya soko, last time nilikuja, nikasema naleta msaada. Wale nilitumwa hawakusema niko kwa hiyo mpango. This time, nimeleta mwenyewe. Sasa, iko malori hapa ine, mabati karibu 1,500. 5,000. Wakati uliopita kulikuwa na watu ambao wameshika title ambazo ni fake. Wanasema ati toy market ni yao. Tumeenda kotini, tumewashinda. All fake titles ya toy market are revoked by the county government of Nairobi. Tukazitupigia mbali. Jana nimekuwa kwa National Land Commission for 5 hours. Tutatoa cheti miliki ya toy market under the county government of Nairobi. Kwa sababu mambo ya moto, naambia poleni. Siku hiyo, kulikuwa na moto pahali saba Nairobi. Kulikuwa na moto Kayole, kulikuwa na moto Umoja, kulikuwa na moto Madhare, walichelewa. Nimeamrisha kuanzia leo, ukienda DC, utapata gari ya moto iko hapo. Saa hizi. Na hiyo gari, sio tu tunatarajia moto ingine. Lakini kukiwa na moto, isitoke mbali. Tunaongea na kura. Ile ilikuwa site ya kutengeneza barabara ya Langata Link, hapo tutengeneze fire station. Wacha kufikiria mambo ya kule Jamhuri. Sini sawa? City Council Inspectorate, City County. Mnaona? Benjamin, hii soko ni ya watu wa Nairobi. Wale wamepatia kandarasi ya kuchunga, wamalize kandarasi yao, take charge. Hapa watu wa uniform. Wale ambao wamevaa uniform ya city county waje wachunge. Ni sawa? Inaweza hizi. Kuna watu tumepoteza walikufa. Nilisema hata kama iko mbaya namna gani, lazima nikuje nione niseme pole. Wale ambao walitupa mawe sina shida nao. Na vile walitupa mimi sikukimbia. Mimi ni mwanaume. Nilitembea kama Rambo. Na nikasema wengine wakaniambia Sakaja. Watu watoe wamekupatia aibu. Wamepatia serikali ya Nairobi aibu. Achana nao. Usiwaletee msaada. Wacha waone shida ya kufanya aibu kwa serikali. Waliniambia achana nao, uko na constituency 17. Kibra ni moja. Niliombea washindwe. Hao ni watu wangu. Mimi nitarudi mwenyewe kwa sababu mimi na wadhamini.